بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، جرونا هنا ما الفرق بين المني والمذي؟ سؤال يكاو لنسا هنا الفرق بين هيماني نيمافي، وما الذي يجب فعله في الملابس في الحالين؟ يعني أنا أقول ديني يا بدي برهنشية لو فانيا نكيماني يعني ينجي أوي غو أو يمافي ينجي أوي غو. الحال جوابك خاص أوي ماني ikao rintimadiu ikaimaniano yano mani yana ngonda toba ni mani ndani yayo lawa haujibiwa nayo lawa ha kubwa fatra fatra wakati kaya lawa yani kala mara mujabi ilawa mdafram dafra nungabili yana mavushe mavushe kao waifana na mavushe kandini wa mtendi idhani au ala anjin idhani yedi namna ikao ikaltia hendini ya imani indongeraru imani yayo lawa ha mwajoro joro jebo nesa kaila mdafra mdafra ni kaila mdafra moja pia bedongo lawa yazia yala yazia yala yazia hadi imani ya hemri ya hemrumme na kwa kila moja wa zungu ndo za zungu wao baba itoshelea na uthibitisha ikai namna hiyo ikaltia imani wala kai si sharti ambaye atakani pia mara moja ama imavi ei maji kao meu ikao yeye na ma yeye kama malastiki ya nali yani karakala wa mru yeye vinga na ma yeye ula wa madile eka maure beure kao kao meupe kao na mastiki ya nali bawe kaza mhono ya tuhudunga ushuka ya tuhudunga hile mavi inamna ikao ndini ya kao ya pangi hao ikao imaviano yayo lawa wakati kama mrafikiri ndio za mparano baina wa mrume na mdumshe ofanya jima ili namna ikao imaviano ya paranshi yao au na kamla benzi wala jua ka wala yaji yani ka paranshi ya umlawao ukamba angela omar mkana shawama angela dafa dafa ama angela omori marina mnashukao la yeti na mnekao bela jaitu na yo parana jula mrumme na mrumshe na yo shuka mrumshe hau wengi rana mrumme na imani yano ye wajibu mrumme wa yohoa mrumme ye wajibu wa yeju wa yohoa na kala omani hawa janaba mrumme na mrumshe sawa anaka alawa mbawaya ka hashiri hamlali mrumshe au ti hamlali mrumshe au ike malala kuhu au ro nizunga rongwa wa Qur'ani wa in kuntum junban fatwaharu aina kamina na janaba nafanyu rahafu yani ahowe ama almadhi imadhi yayo wajibu luvu fakat yani tobani yayo utashiwa na kaya ushuku ufanye tara tada ufanye taratibu taunyali bila ukojo maana kana kaka wala ukojo au madhi atujashuke tena katio ujitambuse basi katio sio utawaza swali hawa hadithi ya ushona Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu arungwa ka akamru kamba wae rajulan madhaa
na nikakurumusha kama via wengi. Amwamurisha Mikdadi. Anamusema Mtume SAW sallam Aisha anyahe na Mtume maana alia kama yule mwana Mtume SAW sallam. Aba ononziro waona mpara Mtume SAW sallam mudise. Amrumu Mikdadi anamusema Mtume SAW alalahi lo. Mtume amwambia fi hilu wudhu yani na kama shukui madhiayo demrujirengele za hose hata alkojol lawe anda tawazi. Ama imani yano ya ito hara. Hawa mlongozi suahi ya wa maulama. Ukamani ya ito hara ya tinya jisi. Hawa hadithi kawa shana Aisha radhi wadhuana. Karungua. Aka Mtume SAW sallam. Akosa. Yagsilu lmani. Akosa imani bani angia. Katiyo alawanda swali. Na ingu elikao ya kangie mani. Na wae nge mwono Mtume SAW sallam abai wanulewa kawa hosao wale mani angia. Hawa riwa angina, riwa ya hadisi angina kaba kuntu tika nkonungo puwa ili mani yali nakaya humu. Hawa ingo ya Mtume SAW sallam, banda wawa ipuwa pia mekaya humu atowa mwakoho ile Mtume abinyanda swali. Ama imanithi ya nyajisi. Madhi ya nyajisi ya wahadisi ya mashura ya tangulia yaona ya jawabandu za tuluku kamtume SAW sallam ama rabi ghusli dhakari al-unthayaini yani kamadini dimruosa imbeli ya mrumme na mrumshe mbano ikawi madhi ya dani ya shuka dira onesa wale wa mrutaha mrua nyali rabuzi wasa yu mrua dani mrua jose mana naka kwa nyala atahakikisha wale kujoshuku madhiari zijashuke tena na mrongo zikao ni sawa tohara ya hema ni ukana kama ni yani yangi ya wangu yeye kaya sinya jisa ingueli besha ni manda mwino swali hawai na ingueli kawa sita ambu wanwabu arongoa Ibn Qudama besha ni rongo wabai tohara ya hema ni mbayo njema wayo uka utoa imani yale. Bena kawa iswali ya na uyo kasi na problemu. Yani itawa sila kamba banda ya huma wayo nguo. Upuwa imani yale tu. Yani makoko yale uyapuwa. Swala hao hikiri kasi na problemu. Ama imadhi. Yani tutoshelea wautia mwamaji. Uhose ya wayo nguo ilikao imadhi yale nani. Yangia. Hawa hadithi kwa vijua sali bin Hunaifi. Anuwa tika. Yani. Akulungushu kama vi hau wengi. Yani kula katakoho. Kula katakoho. Ajamu sabutubi SAW sallam. Haizo pia. Mtubi anuwa. Amambia kwa ito otoshelea. Wakaruni wali uhose. Utawaze basu swali beku sindahoa. Yani ka akamri kawa shuka maviku la kati. Wabanda ika ako shuka maviku la kati. Ako tashiwa alendeni. Yani akolongo hoa kufikiri mba ileno yabida hoe. Wabo mtuwa ambaye temutoshilia wa yorendani. Wa ye ujitabuse mbeli yae. Atawaza swali basi. Katile alambaye Rasulullah. Basi na hena kaa ingia wa ingo yangu nungundiri bidi nifanye. Ya mtuma mambia mange utoshili ya ohosa wa walika wa mavi angia. Yani yudi na mnaikao ndini. Iparanishi hao. Allahu a'la wa a'lam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.